hii imekuwa kama fuse. Wakati tuna respond paka kwa wazazi, hii imekaa kama fuse ya stima. Wasiche wakatulaumu. Tumeshikilia na tumefanya, tumeonesha mwenendo ya amani, lakini hawa watu hawatujali. Walikawana wakati hata wakati wanakuja kukawa, sisi tuko karibu hapa, wezi kutupikia simu hata waseme kujeni muone what is happening. Wanafanya wakifichana. Kwa nini kama ni kitu ya haki, kwa nini wanafanya wakifichana? Wakuche asubuhi kwa mwanga, waite kamati na wasazi. Ominde Commission ya 1964 ili highlight mataraka ya sponsor na elimu, iliondoa, ilipeana mwelekeo jinsi ya kutumia infrastructure za shule. Sahi mashule sote, sahi ni miaka 57, tunapata ya kwamba kuna still a contest going on. Wakiwa wanalima shamba la shule, wanakodesha, wanakata miti za shule. Hiyo maneno yote tumekuwa tukiripoti kwa Kapkoi Police Station, ambapo hawajakuwa wanachukua hatua yoyote. Ikafikia mwaka wa 2018 tukaandikia Minister of Education ukule Nairobi Bwana Makoha, tukaandika na kwa Minister of Lands. Mimi ni mzazi wa shule hii. Hii shule ni plot number 211 Kapkoi SFT. Hakuna mahali popote penye wameandika hii shule kwamba ni ya reformed charge ya shule. Kanisa ya reformed charge imekuja hapa, ilikuwa ni iombe watoto kuwa sponsor, lakini hakuna kitu yoyote imetusaidia kwa katika kwa hii shule. Mimi nakataa, naomba serikali itusaidie kwa hii shule. Hii kanisa iko na watu tatu peke yake, hata hakuna watu, hakuna kitu inasaidia shule. Sisi wazazi tunaumia, hata kuombea watoto kilasi yetu mwaka hii wamekuwa wanaenda mtihani, hawakuja hata kuombea watoto. Wana time wakati shule imefungwa na wanakuja kulima uwanja ya shule. Tutaenda wapi? Kama serikali itusaidii, watuambie.